Mfahamu Mtakatifu Antonini Askofu. Kila ifikapo Mei 10 ya kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Antonini Askofu. Antonini alizaliwa Florence nchini Italia mnamo mwaka 1389. Tangu akiwa mdogo alikuwa na ibada ya pekee kwa Bikira Maria. Yeye mwenyewe alidai kuwa ameulinda usafi wake wa moyo kwa msaada wa Mama wa Mungu. Akiwa na umri wa miaka 16, alijiunga na shirika la Mtakatifu Dominiko akawa padre. Mwenendo wake bora wa maisha magumu yaliwagusa wamonaki wenzake. Hakulala kitandani, alilala sakafuni na kuvaa shati gumu lenye manyoya. Alijipiga kwa mijeledi kila siku ili apate kushinda tamaa mbaya za mwili. Askofu mkuu wa Florence alipofariki, Papa alimteua Antonini kushika nafasi yake kama askofu. Hata baada ya kuwa askofu, hakugeuza mwenendo wake wa kimonaki. Aliishi kifukara. Nyumbani mwake mlikuwa hamna zulia lolote wala vyombo vyovyote vya fedha wala farasi. Watu maskini ndio waliokuwa rafiki zake. Hakupata kumnyima yeyote yule aliyeomba msaada wake. Wakati mwingine alitokea kuzivua nguo zake na kuwapa wale waliokuwa wakitembea uchi. Aidha, alikuwa mshauri maarufu. Watu kutoka pande zote walimkimbilia ili apate kusuluhisha mashauri yao, na kwa sababu hiyo walimuita Antonini mshauri. Ingawa alikuwa mpole sana, hakusita kuadhibu wale waliokuwa wakorofi na wakaidi. Alimtenga na kanisa mtu mmoja kwa sababu ya kejeli na matukano yake dhidi ya Bikira Maria. Siku moja, viongozi wa serikali ya Florence walimfunga mjumbe wa Papa. Askofu Antonini aliwaamuru wamwachilie, lakini hawakutaka. Antonini aliwazuia mapadre wasisome misa wala wasifanye ibada yoyote hadi hapo watakapobadili msimamo wao na kumwachia mjumbe wa Papa. Alipokaribia kuaga dunia, Antonini aliinua macho yake juu akatoa maneno yake ya mwisho akisema, "Kumtumikia Mungu ni kushinda." Antonini alifariki dunia mnamo mwaka 1459. Akatajwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1523. Naam, mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV. Mambo makuu mawili tunayoweza kujifunza kutokana na maisha ya Mtakatifu Antonini Askofu. Jambo la kwanza, hekima na uadilifu katika uongozi wa kanisa. Mtakatifu Antonini alijulikana kwa hekima yake katika kutoa maamuzi ya haki na kuongoza waamini kwa unyenyekevu na busara. Alisimamia maadili ya Kikristo kwa uthabiti, akifundisha kwa mfano na si kwa maneno tu. Hili linatufundisha umuhimu wa kuwa viongozi wa mfano, wanaoongozwa na haki, upendo na maadili ya Kikristo. Jambo la pili, upendo kwa maskini na huduma kwa jamii. Alitoa maisha yake kwa kuwahudumia maskini, wagonjwa na waliodharauliwa. Aliona huduma kwa jirani kama sehemu ya utakatifu. Hili linatufundisha kuwa utakatifu hauko tu kwenye sala, bali pia kwenye matendo ya huruma na huduma kwa walioko katika uhitaji. Mtakatifu Antonini Askofu, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tulliano. Tumsifu Yesu Kristo.